Kiachana na habari hii ya kupatiwa gari, kuna mengi ambayo yanaendelea mitandaoni currently. Tunafahamu kuhusiana na vuguvugu kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Wote wawili ni vijana wako Damo Platinumz. Harmonize alikuwa katika record label WCB, ndo msanii wa kwanza kutambulishwa kwenye lebo hii. And Rayvanny tunajua ni msanii wako kupitia record label ya WCB pia. Harmonize of course alijitoa, lakini we believe ametokea kwako wewe. Na wote wawili ni vijana wako. Wamekuwa wakienda back and forth mitandaoni wakizungumza kuhusiana na scandals tu ambazo zinaendelea zikihusisha masuala ya mahusiano na vitu kama hivyo. Umekuwa kimya kwa muda mrefu. Lakini walimwengu, tungependa tufahamu una neno gani juu ya hili vuguvugu ambalo linaendelea mitandaoni. Mimi ukiniambia naweza kusema ni hatua za mpito ambazo watu tofauti wanapitia, ma celebrities mbalimbali wanapitia, wana muziki, wacheza mpira na kandanda, yani kila mtu anapitia hatua hizo. Kicha muhimu tu ni kuendelea kuelekeza, kuna muda utafika wataziacha. Labda kwa mimi tu personal tu ni washauri kwamba tafurahi sana nikiona wanashindana sana kwenye kazi. Kama nimependa nivyoona yule Maluma anamuomba fanye collab, huyu naye anafanya collab na yule Longomba. Unajua ni mambo kama hivyo. Washindane huu sio ma views zake ngapi? Huyu na umuzie naye muoneshe zangu hizi, sio subscribers ngapi? Yaani washindane katika ufanyaji wa kazi, wasishindane kwenye mambo mengine. Si kisikia tena mara sio anapelekana mapolisi mara manini. Sio kitu ambacho nilisema niliwafunza hicho. Sio kitu ambacho nimewafunza. Ukiacha hivyo, hata pia akiangalia mifano kwa sisi, kitazama hata kwa sisi kama kaka zao mimi na Alikiba, yeye kusikia siku na mambo kupelekana mapolisi mahakamani, toka tunashindana tu kwenye masuala ya kazi na nini, nafikiri ndio vitu ambavyo washabiki wanataka kusikia, ndio vitu ambavyo nchi hasa vinataka. Tunataka maendeleo ya muziki au vipi, kazi zifanyike, na mimi nawatakia kila laheri, tutafanikiwa kila kitu. Wana nafasi nzuri, sio azitumie nafasi zao afanye mambo ambayo hata rais, serikali inajivunia, nasema sisi tuna vijana.